Tanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu. Wizara ya Maji kwa kupitia mamlaka zake za usimamizi wa maji safi na usafi wa mazingira imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Maji safi na salama kwa gharama nafuu ndio dira yetu. Kiwango cha upatikanaji wa huduma za maji nchini kimeongezeka. Imepunguza adha ya maji kwa wananchi, maji safi yatiririka. Wizara ya Maji HECO, kazi inaendelea na mtu wa mama ndo. Juma hili katika makala ya Maji ni Uhai tupo mkoa wa Dar es Salaam tukiangazia utekelezaji wa mradi wa kusambaza maji kwa wakazi wa Pugu hadi Gongo la Mboto unaosimamiwa na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira wa mkoa huo DAWASA. Mjini hadi vijijini maji yatiririka kwa gharama nafuu sana. Maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee. Katika hatua za utendaji kazi na utekelezaji wa miradi ya maji, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, ametambua jitihada za mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mkoa wa Dar es Salaam DAWASA na kuitaja kama mfano wa kuigwa katika utendaji kazi. Lakini pongeze Dar es Salaam, karibu anafikia 100%. Nadhani wako kwenye 96. Wako kwenye 96. Kwa hiyo kwenye miji tuko 86, miradi hii itakayosainiwa leo ni 8% na inakwenda kwenye miji. Kwa hiyo tukijumlisha pale tunakwenda kwenye 94.5 by 2023. Tuna miaka mingine miwili ya utekelezaji. Kwa hiyo kwa hakika tutafika au kupita tulikoelekezwa na ilani ya chama chetu. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee. Akiendelea kutoa rai kwa mamlaka hizo za mikoa kwenye hafla ya wekaji saini wa mikataba ya ujenzi wa miradi ya maji kwa miji 28 iliyofanyika Ikulu Chamwino jijini Dodoma, Mheshimiwa Rais amesisitiza juu ya usimamizi makini wa miradi hiyo ili wananchi waendelee kupata maji safi na salama kwa uhakika. Kwa hiyo kwenye usimamizi mzuri kutoka juu, lakini kusimamia kwenu kwenda kwenye miradi, mambo yanaweza kufanyika vizuri. Niwaombe sana, nendeni kajipangeni vizuri chini ya uongozi wa wizara yenu, nendeni kasimamieni miradi hii 28. Maji yapatikane. Maji, maji safi na salama, salama ya kujitosheleza, kujitosheleza Tanzania, kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu, gharama nafuu, hiyo dira yetu, dira yetu Wizara ya Maji. Maji. Kwa majina naitwa Mhandisi Sirila Kimario Josephati, ni meneja mkoa kazi DAWASA Ukonga. DAWASA Ukonga inahudumia jumla ya kata 10 ambazo ni Majoe, Buyuni, Msongola, Chanika, Pugu, Pugu Stesheni, Gongo la Mboto na Ukonga yenyewe. Kama DAWASA, mpaka sasa hivi katika eneo hili la Pugu ambao ni mradi mpya umejengwa katika eneo hili, tumeshaweza kufikia wateja 6182 ambao wote hawa wanapata huduma ya maji safi na salama baada ya mradi huu kukamilika. Kinachoendelea kwa sasa ni kuendelea kusogeza huduma kwenye yale maeneo ambayo mradi haukufika. Kama unavyoona, tuna mabomba ya kutosha, tuna vifaa vya kutosha na tunaendelea na kazi ya kuwaunganisha wateja ili tuweze tukafikia kaya zote za Pugu waweze kupata maji safi na salama. Mabomba yapo ya kutosha, kwa hiyo hatuna changamoto ya mabomba. Mwananchi akilipia tayari anaunganishiwa huduma ya maji. Bomba aina ya tuliyolaza kwenye miradi ni ya ukubwa tofauti tofauti. Haya ni mabomba ambayo tunalaza kwenye miradi kwa ajili ya kusogeza huduma kwa wananchi. Kwa hiyo tukishasogeza huduma kwa wananchi kwa kutumia mabomba ya aina hii, ndio tunaanza kuwaunganishia kwa kutumia mabomba madogo madogo.
hapo awali walikuwa wanatumia visima vidogo vidogo ambavyo vilikuwa vinamilikiwa na miradi midogo ya kijamii. Maji yalikuwa ya shida hapo mwanzo kabla ya DAWASA haijafika mtaa hii ya kwetu. Na maji tulikuwa tunapata kutoka kwenye visima ambavyo tumechimba wenyewe. Japokuwa yalikuwa ni maji ya chumvi, lakini hatuna namna, ilibidi tu tutumie maji hayo. Aidha kwa kupikia au kwa kunywa, pia kwa kudekia. Naamka pengine saa 11 unaenda kuweka foleni, ukaenda mzio wamejaa tele. Hapo tena hujamuandaa mtoto akaenda shule, hujakosha vyombo wewe, maji ndio hujapata, unakaa muda unaenda. Kwa wazo mama yachimba visima jirani tulivuta, lakini kabla ya hapo tulikuwa tunapata maji kwa shida sana. Watu wanafuata wanaenda ambao wamechimba mashimo ya kawaida ambayo kwa yana usalama wote. Walikuwa yana hata vipimo vyovyote kwamba aidha ni safi. Kwa sababu ilikuwa na shida ya maji, tulikuwa tunatumia maji aina hiyo. Mpaka pale serikali ilipotekeleza mradi wa maji mkubwa wa tenki la pugu lita milioni 2, hapo wakaanza kupata huduma ya maji safi na salama. Sasa hivi kwa kweli tunafurahia sana huduma hii ya DAWASA. Tunapata maji bila shida yoyote. Maji muda wote hayakatiki. Hayakusema labda anashuka pressure, yashuki pressure yoyote. Tunapata kwa usawa kabisa tunavyotaka. Nake ninalala mpaka muda ninaojisikia. Si ninajua maji ninayo, nikiamka nafanya usafi naendelea na shughuli zangu nyingine. Ufunguzi wa kituo cha usambazaji wa maji katika eneo la Pugu umeweza kunufaisha kwa kiasi kikubwa wakazi wa maeneo hayo, ikiwemo shule ya sekondari Pugu. Hapa tulipo ni eneo la Pugu sekondari, ambako mradi huu mkubwa wa tenki la Pugu la lita milioni 2 uliweza kufika katika maeneo haya, na shule hii kaweza kunufaika na mradi huu wa maji. Kama tunavyoona, ile pale ni water point ambayo iliweka katika eneo hili. Mtu unaweza kufika na kuangalia maji yalivyofika katika eneo hili. Mwaka jana tukaweza kupata maji ya DAWASA. Maji haya ambao ujio wake ulikuwa ni ukombozi mkubwa sana kwa wanafunzi na walimu walioko hapa. Kwa sasa hivi nyumba zetu zote za watumishi zimeshaunganishwa na maji safi. Upande wa shule tumeshaunganisha, kwenda tunatumia maji yaleo safi na salama. Wakazi wa Gongo la Mboto nao hawakuachwa nyuma katika kuyafaidi matunda ya mradi huu. Hapa tulipo ni eneo la Gongo la Mboto mwisho, ambako kuna mradi wa ndani unaotekelezwa na DAWASA kwa ajili ya kusogeza huduma kwa wananchi baada ya mradi mkubwa wa Pugu Gongo la Mboto kukamilika. Eneo hili ni eneo la Gongo la Mboto ambao tunaenda kutekeleza mradi wa takribani kilomita 13 ambao utaenda kunufaisha wakaya zaidi ya 24,000 kwa wataweza kupata huduma ya maji safi na salama. Kama tunavyoona, kazi inaendelea. Kazi hii inafanyika ni horizontal drilling, tunavukisha bomba kutoka barabara hii kuvukisha kwenda kwenye barabara nyingine. Pamoja na urahisi wa kupata maji, serikali pia imehakikisha kuwa wananchi wanapata huduma hii kwa gharama nafuu. Hapo awali wananchi walikuwa wananunua maji kwa gharama kubwa, lakini kwa sasa hivi, kwa sababu DAWASA imewafikia na huduma ni rahisi, wanapata maji kwa bei nafuu. Kwa kweli mimi na furaha sana, maana maji ndio yapata ni tofauti hata na bei ya zamani ambayo ilikuwa kwa majirani. Bei ya majirani ilikuwa iko juu, inaumiza sana. Lakini bei ya DAWASA kwa sasa hivi tunapata maji kwa bei nafuu, bei ambayo yani kila mtu anaweza kaimudu, hata kama unaweza kuwa unafanya kazi ya ndogo ndogo kamudu, kwa sababu ni bei ambayo ni nzuri kwa kweli. Yaani ni kama nusu ya bei ambayo tunanunua kwa majirani. Ili kuendelea kupata huduma bora ya maji safi na salama, wananchi wanatakiwa kuwa mstari wa mbele katika kutunza miundombinu ya maji. Tunatoa wito kwa wakazi wote wa Ukonga kuilinda miundombinu ya maji ambayo inapita katika maeneo yao. Miundombinu hii inapita kuwasambazia huduma ya maji safi na salama. Kwa utekelezaji wa miradi hii mikubwa na adhimu, serikali imejipanga kuendelea kuwafikishia wananchi wake huduma hii ya maji safi na salama. Serikali ilituona, ikatuwekea, ikatuletea mabomba ya DAWASA na baadaye tukayavuta maji haya. Kwa kweli kwa kipindi hiki tunafurahia sana huduma hii. Huduma hii imetuokoa hata sisi wanawake
kwa kusafiri umbali mrefu au kwa kutumia maji ya chumvi katika kupikia na kunywa pia. Tumeona furaha, tunaishukuru sana serikali kwa kutuletea maji haya salama na safi kwa matumizi yetu binafsi. Kwangu mimi nashukuru sana serikali kwa kweli. Yaani kitu ambacho nilikuwa sijai kufikiria kwamba nitapata maji ya DAWASA katika maisha yangu. Yaani nilikuwa nakaa najua mimi maisha yangu sasa labda nije nitibe kisima changu mwenyewe nipata hata unafuu. Lakini sasa DAWASA baada ya kuja, yaani sina yaani hela ambayo ya kuchimba kisima, nafikiri nitaifanyia mambo mengine. Yaani ninafurahi serikali na mimi kwa kweli naishukuru sana kwa nafasi yangu serikali, yaani kwa jinsi vile tudumia. Kwa hiyo mimi sina maswali mengi juu ya serikali, ninafurahi mno. Furaha nayo ipata juu ya huduma ndio ipata ya maji. Kwa kweli mimi sina maswali juu ya serikali. Ninafurahi mno. Kwa kweli tunashukuru sana, tunashukuru Mama Samia. Kwa toka kipindi cha mwaka uliopata uhuru mpaka sasa hivi ndio tunafurahi sana kwa kupata maji. Kama unavyoona tumepita site mbalimbali ambako huduma ya mradi huu imefika. Tumepita maeneo mbalimbali ya Majoe, kata ya Pugu, Gongo la Mboto, Ukonga. Kwa kweli wananchi wa Pugu, wa Ukonga wanashukuru sana serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Wanamshukuru pia waziri wetu wa maji Mheshimiwa Juma Aweso. Wanamshukuru CEO wa DAWASA Engineer Cyprian John Lwemeja, bodi ya DAWASA kwa kuwaletea mradi huu mkubwa kabisa katika eneo hili ambapo tokea nchi ipate uhuru au kuwahi kufika. Wanashukuru sana serikali, wanachotoa tu wito kazi iendelee. Njini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatika. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee. Maji safi na salama, safi na salama, na kujitosheleza kwa kila Mtanzania, kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama.